Huyu baba yetu tumekaa na yeye, ametuzaa, ametulea, na sasa amekaa kwa mochari miezi 8. Picture yourself losing your father, who sadly ends up lying in the mortuary for nearly a year. Not because you don't want to give him a decent and befitting send-off, but because your own family can't agree on where he should be buried. 83 ndiye baba yangu alimuoa, na wakati alimuoa alikuja hapa na watoto 9. Watoto wa bibi ya kwanza na watoto wa bibi ya pili na watatu huwa tunasikizana sisi familia 3, lakini hatusikizani na familia ya 4 ambao ni watoto walikuja. You see, when their mother passed away back in 2018, she was laid to rest at her husband's home, the place they thought that one day they'd bring their father to. Kwa hivyo baba yangu anafaa alazwe hapa on the light of my mother, hapa hivi. But now that simple wish has turned into a bitter standoff. One side holds the power, the money, the influence. The other clings to tradition and a court ruling. I thus make a determination that the body of the deceased shall be taken to his ancestral land, which I deem to be Gatanga in Murang'a County. Ndugu mmoja alituambia twende tukalale na baba yetu mochari vile tulikuwa tunalala naye kwa ward. Tena huyu mwingine naye mdogo kuliko huyo ameanza kunithreaten. Kama kuna jambo nimefanya baya abaya inastahili mimi niambiwe na mtu anaweza niua, ajitokeze na niambie hapa ulisema vibaya. I'm ready to kneel down and say sorry. Karibuni hapa nyumbani. Asante. Kwetu hapa ni kwa mzee marehemu na bibi yake James Buru Kinani na bibi yake Peris Wajiru Buru. Mimi ndiye msichana yao ya kwanza, naitwa Wairimu Buru. Hapa tuko ni Gatonyo village, Kahurura village. Tuko katika ward ya Mugumoini ward, in Gatanga constituency, ni Murang'a County. Karibu nyumbani. Asante sana. Karibuni. Tumekuja hapa kwa sababu ya baba yako. Hebu eleza mtazamaji, ako wapi, amekuwa wapi? Baba yangu aliaga dunia mwaka jana, mwezi wa 11 sorry, tarehe 20. Na aliaga dunia kama uko hospitali ya Kijabi. Na tangu siku hiyo tumekuwa na case, watoto wa bibi mkubwa ambaye ni mama yangu Peris Wajiru Buru, na watoto wa bibi mdogo ambaye ni Magdalene Waithira. Kesi inahusiana nini? Kesi inahusiana na mahali baba yangu atazikwa. Imekuwa ni burial dispute. Mahali baba yangu atazikwa. Kwa sababu sisi tuna claim huyu ni baba yetu na sisi ndio watoto wa bibi ya kwanza. Na kulingana na mila na desturi za Wakikuyu, mzee akikufa hata awe ako na bibi wa 10 huwa anazikwa kwa bibi mkubwa. Kwa hivyo baba yangu afanafaa azikwe kwa hii bomo tuko ambaye ni ya bibi mkubwa na ndiye mama yangu Peris Wajiru Buru. Nao wale watoto wa bibi mdogo ambaye ni Magdalene ndio wanasema hata wao wanafaa wamzike. Kwa hivyo ikakuwa ni kesi. Sasa kabla tufike kwa kifo, tueleze kwenu mko namna gani kifamilia? Kwa mama yangu ambaye ni bibi mkubwa, sisi tuko watoto 5. Lakini wenye wamebaki ni 4. Tunasema ni 5 kwa sababu dada yangu aliyekuwa mkubwa kuniliko aliaga dunia na alituachia vijana wake 2. Kwa hivyo tuko 4 wale wako hai na tuko na vijana 2 wa dada yangu ambaye alikufa, ambaye alikuwa mkubwa kuniliko. Unataka kumaanisha miezi 8 iliyopita safari ya mvurutano ilianza hapo? Miezi 8 iliyopita mvurutano ilianza hapo kwa sababu wao wana claim baba anafaa azikwe Gilgil kwenye mama yake, kwenye mama yao alizikwa. Na sisi tunasema baba yetu azikwe hapa ambaye bibi mkubwa alizikwa. Na nimesema hapo awali mzee Mkikuyu akiwa na bibi zaidi ya moja anafaa azikwe kwenye bibi mkubwa amezikwa. Na bibi mkubwa ndiye mama yangu. Kwa hivyo tumekesi na koti imeamua
baba yangu akuje azikwe hapa kando na mama yangu. Kesi ilikatwa tarehe 13 last month na mbele ya judge Gerald Gitonga aliamua baba yangu akuje azikwe hapa Gatanga kwenye bibi yake mkubwa amelala, tumlalize hapo kando ya bibi yake. Na tena hata mama yake aliyemzaa baba yangu amezikwa hapa. Tena baba yangu amezaliwa kwenye hii shamba tuko. Kwa hivyo ilionekana ni vizuri akuje azikwe hapa. Babako alikuwa na alikuwa na mabibi 4. Bibi 4. Uhusiano wenu kabla ya kufariki kwa baba yenu ulikuwa upi? Uhusiano wetu na baba yetu ulikuwa mzuri sana. Hata kiwa awali kitambo, kwa maana huu bibi wa 4 ameolewa kama ako na watoto 9 na baba yangu. Na alioleka hapa in 1983 ndiye baba yangu alimuoa. Na wakati alimuoa alikuja hapa na watoto 9. Kwa hivyo hakuna mtoto amepata hapa kwetu. Na watoto wa bibi ya kwanza na watoto wa bibi ya pili na watatu huwa tunasikizana sisi familia 3. Lakini hatusikizani na familia ya 4 ambao ni watoto walikuja na huyo bibi wa 4. Kwa hivyo sio watoto wa baba yangu, ni watoto walikuja. Uhusiano wetu na wao haijakuwa mzuri sana. Na wakati baba yenu alikuwa hai, na alikuwa anawaangalia namna gani nyinyi wote? Wakati baba yetu alikuwa hai, niseme hapo awali, wakati wa bibi wa kwanza na wa pili na watatu, mambo ilikuwa mazuri sana. Tulikuwa tunakaa vizuri kama watoto na mabibi ya mzee. Lakini baba alipooa huyu mwanamke wa 4 ambaye alikuja na watoto 9, mambo ikabadilika, ikawa ingine. Na uhusiano yetu na baba yetu kama watoto imekuwa mzuri sana mpaka alipokufa, kwa sababu hata alipokuwa kijabi ndiye akufe, alikufa kama ako mikononi ya watoto wa bibi mkubwa, kwa sababu tulikuwa tunamkalisha kwa hospitali. Wakati baba yangu alilazwa hospitali alikuwa anawekwa oxygen. Na tulipoenda tukakuta anawekwa oxygen na anajaribu kutoa oxygen, alikuwa anafungwa mikono hivi kwa kitanda. Sasa tukauliza daktari kama ni mzuri tukue tunakaa na baba yetu hospitali, badala ya kufungwa tunamshika mikono asitoe oxygen. Kwa hivyo sisi familia ya bibi mkubwa tulisema tutarara na baba yangu kila mtu wakati siku yake, tukiwa wasichana 4. Kwa hivyo mimi nililala siku yangu na nikashida, nikakuja nikatolewa na Wajiko akashida na akarara. Wajiko akatolewa na Wambui akashida na akarara. Wambui naye akatolewa na Muthoni akashida na akarara. Baba aliaga kama ako na sister yangu ambaye ako nyuma yangu. Kwa hivyo baba yetu alikufa akiwa mikononi mwetu hospitali. Kwa sababu huyu bibi mdogo huyu watoto walikuja nao ako na vijana 4. Waliulizwa na sister yangu ambaye ako nyuma yangu kama wanaweza kubali wakae na baba kwa hospitali kwa sababu wao ndio vijana. Lakini walikataa. Walisema hawezi kaa hospitali, labda waandike msichana wa kuangalia baba akiwa hospitali. Sasa sisi tukasema kwa maana sisi ni watoto yake, wacha sisi tukae na yeye. Kwa hivyo uhusiano wetu na baba yetu ulikuwa mzuri, kwa sababu baba yetu alikufa akiwa mikononi ya wasichana wake 4. Kwa sababu alikufa siku hiyo, alikufa walikuwa na dada yangu ambaye ako nyuma yangu. Na nimesha kueleza hao vijana wa bibi mdogo walikataa. Walisema hawezi kaa na yeye hospitali mpaka labda waandike msichana. Na hiyo maneno yote nakwambia iliongelelewa kwa koti. Mimi nilitoa ushahidi hiyo nakwambia. Nikatoa ushahidi hiyo kwa koti, nikaambia koti vile tulipelekana na vile walisema hawezi lala na baba hospitali. Na hospitali ikakubaliana wasichana wakae na baba yao kwa hospitali mpaka siku ya kuaga kwake. Alikuwa mikononi mwa watoto wa bibi mkubwa ambao ni wasichana wake. Hapa ndio nyumbani kwa wazazi wangu, na hapa ndio site ile mama yangu amepumzika. Na kabla sijafika kwa site ya mama, msichana nilikuambia mkubwa kuniliko, ametuachia vijana 2. Kaburi yake ndio ile iko pale mbele. Sasa hapa ndio mama yangu tulimlaza, hapa ndio tulimpumzisha.
na mama yangu tunaweza atazunguka huko ndio tuone kulingana na vile nimesoma mila na desturi za Wakikuyu na nimesoma na hii burial dispute ya baba yangu. Mama anafaa alale kushoto ya mzee. Mama alale kushoto ya mzee. Naye watoto walale chini ya mama. Lakini baba awe ndiye ametangulia. Nimesoma na hii dispute ya baba yangu. Kwa hivyo baba yangu anafaa alazwe hapa on the right of my mother. Hapa hivi. Ndiye baba yangu anafaa apumzishwe. Lakini nimesikia inafaa achomoke kidogo. Mama akue nyuma kidogo, lakini baba atachomoka kidogo kwa kichwa. Ndiye akue mbele ya mama yangu. Naye watoto watarudi pande ya chini ya mama. Kwa hivyo hapa ndiye tunataka kupumzisha baba yangu. Hapa ndiye safari yake ya mwisho itaishia. Na unasema koti iliamrisha aje alazwe ama apumzishwe hapa? Koti ilikata kesi mbele ya Judge Gerald Kitonga tarehe 13 mwezi jana, ikasema baba yangu akuje alale hapa kando ya bibi yake ambaye walianza safari na yeye. Kwa hivyo baba yangu atalazwa hapa. I take the evidence of the video recording as well as the testimonies as to the wishes the deceased with circumspection, as most of it borders on self-serving statements. I thus make a determination that the body of the deceased shall be taken to his ancestral land, which I deem to be Gatanga in Murang'a County. A suitable burial befitting the man who was undoubtedly the family patriarch shall be conducted. The two persons upon whom the court has placed responsibility to receive the body from the interested party, Kijabe Mission Hospital, and to ensure the burial of the deceased shall conduct the same with all the other family members without exception, and the body of the deceased shall be interred on the parcel of land next to his first wife, in line with the Agikuyu customs. Finally, I make no orders as to costs, this being a family matter. Each party shall bear his own costs. Kesi imerudishwa appeal. Kitonga alipokata kesi akasema baba yangu azikwe hapo. Au familia ya bibi mdogo ambaye ni Magdalene wameshakata kesi. Wanataka baba yetu azikwe Gilgil. Koti imeamua wamekataa tuzike baba yetu hapa. Wanataka tumzike Gilgil. Kwa hivyo kesi imerudi kwa appeal, wamerudisha appeal. Sasa niruhusu nikuulize. Niulize. Mbona wanataka sana azikwe Gilgil? Hapo siwezi sema sababu, kwa sababu walilete vitu nyingi sana ambaye walikuwa nasema ni ushahidi kwa koti. Hata walilete video ambaye naweza kukupatia. Walilete video ambaye walisema baba yangu alikuwa amesema anapenda azikwe Gilgil. Lakini hiyo video ilikuwa imechukuliwa miaka 4 kabla ya baba yangu kukufa. Na hiyo video ilichukuliwa kama baba yangu ako hospitali hali mahututi. Kuna wakati mwingine alikuwa amelazwa hospitali. Sio hii ilikuwa yeye ugonjwa ingine. Na wanasema wakati huo ndio alichukua hiyo video. Na mwenye alichukua hiyo video inasemekana ni nasi. Na ametoa ushahidi kwa koti. Na ameulizwa maswali. Lakini koti ikaonelea hiyo video inaonekana sio video ya ukweli. Ni kitu imetengenezwa. Ati baba yangu anasema azikwe Gilgil. Kwa hivyo video wanacheza na ilichezwa kotini. Hata mimi nitakupatia vile baba ati alikuwa amesema. Lakini ground haikuwa mzuri sana ya hiyo video kwa sababu ilipochunguzwa koti haikuitabua. Na haikutabua mwenye alichukua hivyo video. Koti ilitupilia mbali. Hebu nieleze Edith, wakati umebeba huo mzigo ama hii familia imebeba mzigo wa
baba yenu kuwa hamjaweza kumpumzisha. Ni uzito wa aina gani? Asante sana kwa hiyo swali. Hii ni mzigo imekuwa mzito sana kwetu. Kwa sababu huyu baba yetu tumekaa na yeye, ametuzaa, ametulea. Na sasa amekaa kwa mochari miezi 8. Au tuna kesi na wao. Kama sasa tunaongea na wewe wanauliza kwa nini silii. Siwezi kuwa ninalia kuanzia mwezi wa kwanza na sasa ni miezi 8. Niwe atinamon ama nalia. Kuna vidoda kwa roho. Kuna vidoda, wacha hii machozi ya physical, watu wanaona mtu akilia. Kuna machozi ya roho. Hebu nikwambie, mimi nikikaa hivi, nikiwa na chakula nikumbuke baba yangu ako kwa mochari. Kuna mtu alikufa jana, amepelekwa kwa mochari, na atakuja azikwe mbele ya baba yangu. Nafikirianga vile mtu amepelekwa, baba yangu anafurutwa, anawekwa chini, mwingine anarudishwa, anatolewa, baba yangu anarudishwa. Naona huzuni sana. Kwanza nikifikiria, hatukuacha kama tumeweka baba yetu kwa mochari vizuri. Tulimuacha kwa meza kama amefugwa na ile suka ama ile kitambaa inatolea mtu kwa wodi. Baba yangu alikuwa amefugwa naye na amefugwa na kitu kama kakamba hivi na amefunikwa mpaka kichwa. Nikifikiria hatukuacha hatukuweka baba yetu kwa mochari vizuri. Kwa sababu siku ya pili ndio tukienda kupangana ndio makesi ilianza. Kwa hivyo baba yetu kwenye tulimuacha kwa meza, hatujui kama aliwekwa vizuri ama hakuwekwa vizuri. Lakini siku ingine nilikuwa nataka kwenda kumtembelea. Na ikawa ni lazima wakili yetu aconsult wakili yao, lakini walikataa. Walisema hapana, hawezi enda tembelewa na mtu. Hawa familia ya mwisho walisema hapana, wamekataa. Kwa hivyo waleo tuko na wewe hapa. Hatujui baba yetu kama nyama imemwagika, imebaki mabones. Hatujui amekaaje, vile alitoka kwa ward siku ya kwanza hatujamuona tena. Mara yako ya mwisho kumuona, kuona babako hospitali ama mochari ilikuwa lini? Mara yangu ya mwisho kuona baba yangu mochari ilikuwa siku ya pili alipokufa. Kwa hivyo ilikuwa 22 kwa sababu alikufa on 20th 22. Tangu siku hiyo na baba yangu hakuwa amewekwa kwa saduku ama kwa barafu. Kesi ilipokatwa, mimi ndiye nilipewa mwili. Nilisomwa kama mtu wa kwanza na ambaye ni msichana ya mzee, ambaye ni msichana mkubwa. Alafu akachukua ile familia ingine ya mwisho. Akachukua msichana ya kwanza ambaye ni Rosemary Kirika na ni deputy governor ya Kiambu. Akamwambia akuje tushikane na yeye pamoja tuanze kupanga mazishi ya baba yangu. Na kuambia tulipotoka kwa koti ilikuwa on Thursday, tukakaa on Friday, hakuna mtu aliongelesha mwingine. On Friday jioni tukampigia simu na yangu, mara mbili hakuchukua. Nikampigia na bwana yangu hakuchukua. Nikaachana naye. On Saturday morning nikachukua simu nikamwandikia message. Nikamwambia koti ilikata kesi. Nimesema mimi na wewe tushikane tupange mipango ya kuzika baba yetu. Nikamwandikia message kwa WhatsApp na nikaona amesoma. Vile niliona amesoma message kwa WhatsApp nikajua ako online. Nikampigia simu na WhatsApp akachukua. Akamwambia hai mama Mwihaki. Akaniambia mzuri. Nikamwambia ni Edith. Nilikuwa nataka tuongee tupangane vile tutaanza mazishi ya baba yangu. Akaniambia nipatie dakika 20 ni consult madada zangu na mandugu zangu. Na ni kweli nikampatia. Baada ya dakika 30 hivi akanipigia simu. Sorry hakunipigia simu, aliniandikia message na niko naye. Akaniambia muendelee na mazishi na mpango ya mazishi na sisi tuendelee, tutakuja kushikana. Kumbe wao wanapanga kurudisha appeal na sisi wanatuambia tuanze mipango ya mazishi. Mlifanya mipango ya mazishi, mkaweka hadi hema na watu walikuwa wanawatembelea. Watu walikuwa wanatutembelea, hata kanisa ilikuja ya independent. Unaona mama yangu ni mtu wa independent. Tuliweka hama. Rosemary Kirika ambaye ni deputy governor wa Kiambu ambaye tuliambiwa tutoe mwili na yeye. Hakutuambia wana appeal. Sasa sisi tulistukia kuambiwa na ndugu yake wana appeal.
na sisi tumeweka hama. Sasa tukagojea tusikie mpaka kwa wakili wetu kama ni kweli. Tuliendelea tu na maombolezo. Sasa nirudi nyuma kidogo. Niwaambie wasikilizaji vita ilianza wapi? Kesi. Haswa kiini cha hii kesi. Baba yangu alipokufa on 20th. Dada yangu ndiye alikuwa na yeye. Akatuita. Akatuambia tukutane kesho yake kwa hospitali ndiye tupangane. Dada yako anaitwa Joyce Muthoni. Okay. Sasa kwa sababu alikufa saa 12. Alikufa saa 12 ya jioni. Sasa ilibidi tulale. Lakini nilimuuliza, Muthoni, tukurudie? Kwa maana mimi nilikuwa nimetoka na gari na kijana yangu. Tukurudie? Akasema wacha nichukue mkahawa hapa nilale mkuje asubuhi. Akapigia ile familia ingine. Akawaita, akawaambia ni kweli baba yetu amekufa. Mkuje kesho asubuhi. Tulipoenda na kweli tukaenda tukapata mwili imelala pale kwa ile meza nimekuambia. Haya. Tukasema wacha turudi pale kwa ward ndiye tupatiwe bill. Ndiye tukuje tuongee mambo hiyo ingine. Na tukaenda pale kwa ward. Tukaanza sasa. Waka count pesa. Ikawa ni 59, tuseme ni 60,000. Haya. Baba yangu alipokuwa akienda hospitali, alipelekwa na huyo kijana wa bibi mdogo na dada yake na kijana mwingine. Walipitia baba yangu kwa bank, akatoa 1,100. Wakajaribu kutoa 1,500 ikakataa, akatoa 100. Ndiye tulilipa naye bill ya hospitali kwa maana alitoa hiyo pesa akalipa naye bill. Ngoja kidogo, alitoa kwa account ya nani? Baba wakati alikuwa anapelekwa hospitali alipitishiwa kwa bank. Baba yangu akatoa kwa akaunti yake 1,100. Kwa hivyo hiyo 1,100 ndio kijana alitoa akalipa bill ya hospitali. Haya. Sasa ikawa ni ile karatasi inaandikwa kwa ward ndio tuchukue mwili tuipeleke kwa morgue ingine, tutoe kwa Kijabi tupeleke kwa morgue ingine. Hapo ndio vita ilitokea. Watoto wa bibi mkubwa wanasema ndio wataandikwa ambaye ni sisi. Na ni dada yangu tulikuwa tumeamua ambaye ako nyuma yake ndiye ataandikwa. Mwenye baba yangu alikufa wakiwa na yeye. Mwenye siku hiyo baba yangu alikufa alikuwa na yeye. Naye watoto wa bibi mdogo ambaye ni walikuja na mama yao akioleka kwetu wanasema wao ndio wataandikwa. Ati ndio walikuwa nakaa na baba yangu. Baba yangu alikuwa nakaa Gatanga Girigiri kwa bibi mdogo kwa bibi mkubwa. Sasa vile mama yangu alikufa, sasa baba yangu akawa nakaa Girigiri lakini alikuwa anakuja kutembelea watoto kwa sababu hawezi kukuja kwa sababu bibi amelala. Mama yangu alikufa 2018 ndiye alikufa. Sasa sana alikuwa nakaa Gilgil kwa sababu mama yangu amekufa, lakini alikuwa anakuja kutembelea watoto. Lakini unajua sasa hawezi kukuja kwa sababu bibi ameaga. Lakini alikuwa anakuja kutembelea watoto. Hata hapo alipokaribia kukufa kama mwezi wa 8 alikuwa hapa. Alikuwa amekuja. Sasa mfurutano ikaanza, hapo ndio vita ilitokea. Tulitukanwa na watoto wa bibi mdogo. Huyo kijana na anajiita pastor Joyfrey Ng'ang'a alituambia, na nilitoa hiyo ushuhuda kwa koti. Ukitaka hiyo makaratasi yote nilitoa ushuhuda kwa koti na hakukana. Alisema kwa sababu ya machungu. Alituambia endeni mkarare na baba yenu kwa mochari vile mlikuwa mnalala na yeye kwa ward. Nikamuuliza Ng'ang'a, umetuambiaje? Nimesema muende mkarare na baba yenu kwa mochari vile mlikuwa mnalala na yeye kwa ward. Vita ikatokea. Mimi nikasikia uchungu sana. Nikafikiria tupigane na Ng'ang'a. Maneno sasa ikakuwa roho imechafuka. Gadi za hospitali tulishika, hospitali ikatuadvise, ikatuambia endeni kwa sababu mnafurutania hii karatasi. Kuna mtu ambaye anaweza chukua hii karatasi amsimamie mpaka mzike mzee. Mkizika mzee ndiye atarudi apange hiyo maneno ingine. Tukasema kuna ndugu ya baba yangu ambaye hawajazaliwa pamoja lakini baba zao ni wa baba moja. Baba huyo anaitwa Joseph Juguna. Baba yake na baba yangu ni wa baba anakaa Naivasha. Tukaambiwa tukuje na huyo baba yetu amebaki.
Na tukasema tena kuko na sister ya baba yangu ambaye amebaki mmoja. Sasa tukaambiwa muende mkuje kesho yake, mkuje na huyo mzee. Na kuambia tulikuja, tukaenda, tukachukua baba yetu the following day, tukaenda naye Kijabi. Siku hiyo ya vita, nirudi hapo kidogo, walienda mpaka Nakuru. Wakaenda kwa wakili yao wanaitwa Tomo Jenda. Akawaandikia barua. Akasema kwa maana wao ndio walipeleka mzee hospitali, wapewe ruhusa watoe mwili. Sasa walienda Nakuru, wakarudi Kijabi usiku ya saa 2. Wanataka kutoa mwili usiku saa 2. Saa hiyo naye Gilgil wanachimba kaburi. Huko Gilgil. Wanachimba kaburi. Imagine baba. Na hapa hamjaanza maombolezi. Siku ya pili walikuwa wameshachimba kaburi na wameendea barua kwa Ojenda na wakapewa barua akapeleka Kijabi. Kwa hivyo tulionelea walikuwa natoa mwili siku ya pili waende wazike baba yangu akiwa amekufa jana. Naye Kijabi vile waliona vita wakawauliza kwa nini mmekuja usiku? Kwa nini mmekuja na barua ya wakili? Tulisema mkuja na baba ye ule amebaki. Wakatupigia simu. Wakatuambia familia ingine imekuja na imekuja na barua ya wakili. Wataenda na nyinyi mkuje kesho asubuhi. Mkuje nyinyi familia yote 2 asubuhi. Mkuje msikizane kama tutakubali barua ya wakili au watoe mwili. Tulienda kesho yake. Tukakaa Kijabi na baba yetu huyo ndugu ya baba yangu, na alikuwa mgonjwa na bibi yake tena alikuwa mgonjwa. Tuliacha bibi yake kwa wheelchair. Tulishida mpaka saa 4, saa 5. Saa 5 ilipofika baba yetu akaambia huyo ndugu ya baba yangu akaambia wakili wa Kijabi, kwa sababu wakili naye ameuzishwa sasa mpaka naye asign wakili wa hospitali ya Kijabi. Sasa akaambiwa na baba yetu awapigie simu awaulize wako wapi. Wakili akawapigia simu akawauliza wako wapi. Sasa hawajui tuko hapo. Akaambia wakili, sisi tumeenda Nakuru kutafuta court order. Hatuwezi petia huyo mzee ndugu ya baba yetu mwili. Tunaenda kutafuta court order ndiye tupewe mwili. Wakili akatuambia hao wameenda kutafuta court order. Ilitumwa na email kwa Kijabi. Kwa hivyo court order yetu ilifika mbele ya yao. Hiyo ilikuwa inamaanisha nini? Ilikuwa inamaanisha wameenda kutafuta court order ya kukuja kuchukua mwili. Na sisi tumechukua court order ya kuhold mwili Kijabi mpaka tusikizane. Walikuwa wameendea court order wakuja wachukue mwili waende wakazike Gilgil, na tayari wameshachimba kaburi. Wanaendea barua wanataka kumchukua usiku. Tukajua wanataka kumzika usiku. Kwa maana tunasikianga yani ukisazika kutoa tena inakuaga gumu kidogo. Sasa sisi tulipopata barua yani court order ya kusimamisha mwili mpaka tujue ni nini kinaendelea, ni nini wanataka kuzika baba yetu usiku, ni nini sasa wameanza, hatujasikizana, tujapanga chochote, wameanza yani kitu kama kutujifichia, yani wanataka kufanya vitu na siri. Sasa mwili kuanzia siku hiyo kasimamishwa Kijabi na imekaa Kijabi miezi 8. Tukaanza kesi hapo na mpaka waleo tuko na wewe, kesi bado inaendelea kwa maana wamerudisha appeal. Okay. Baba yangu ako na miaka 92 years. 92 years. Watu wanataka kujua kwa nini mzee wa 92 years anaweza kaa kwa morgue kwa miezi 8. Baba yangu hakuwa ameandika will. Hakuandika will. Kesi ilipokatwa, nimekuambia watu wengi wamekuwa interested. Si hata wewe umekuja. Wengi sana wamekuja. Karibuni nyumbani. Hii ndiyo ilikuwa nyumba ya marehemu babangu na marehemu mamangu. Kurembo sana. Na picha zao ndiye hizi. Wacha nianze na baada ya baba yangu kwa maana ndiye kichwa. Ndiye baba yangu. Alikuwa anaitwa Mburu Kinani. Sasa ndiye ako kwa morgue for 8 months. 8 good months. Ako kwa mortuary. Huyu mzee ako na 92 years. Alikufa kama ako na 92 years. Wengine. Huyu ndiye mamangu, the first wife. Huyu ndiye first wife ya mzee Mburu Kinani. Na ndiye mama yangu. Anaitwa Peris Wanjiru Mburu.
pia ndiye huyo. Kuna wakati alikuwa sikii mzuri, alikuwa ameenda hospitali kwa msichana yake. Huyo ndiye msichana nimekuambia amekuwa pila, lakini sasa ako chini sana. Anaitwa Joyce Muthoni Mburu, ako nyuma yangu. Mama yangu alikuwa ameenda kwake. Huyu ni mama yangu. Huyu ni mama yangu na mjukuu yake. Huyu ni mama yangu. Unapenda picha. Sasa tuko, ningependa sana kuongelelea kuhusu hii picha. Inatokanga. Ningependa sana kuongelelea kuhusu hii picha. The man on my left, huyu ndiye babangu. Huyu ndiye mamangu. Wakiwa vijana. Huyu ni rafiki ya baba yangu. Mama yangu alioleka kama mama hajui kuvaa manguo. Alikuwa anavaa suka. Na Kikuyu mtu atatazama mwenye ni awali, atajua wamama wa Kikuyu wa hiyo enzi walikuwa navaa manguo ya aina hii. Mama yangu alioleka na baba yangu kama ako msichana. Mama yangu alikuwa ananiambia hakuwa amejua mwanaume mwingine. Mwanaume alijua ni huyu baba yangu. Walioleka baba yangu kama ni kijana na mama yangu bado ni msichana. Na mama yangu hajawahi toka hapa kwa baba yangu hata siku moja. Hajawahi toroka. Baba yangu ameoa bibi wengine 3 nyuma yake. Lakini kwa sababu ya upendo ile ya kwanza, nilisikia mtu mwingine aliiba akasema ile gufu ndege inatoka naye kwa ardhi inafanya ipae na iishi na iendelee kwa hewani. Kwa hivyo the love of my father to my mother and the love ile upendo ya mama yangu kwa baba yangu ndio imefanya wakae pamoja mpaka mama yangu akakuwa na 80s na baba yangu akakuwa na 92. Na nimesema baba yangu ameoa bibi wengine 3 nyuma ya mama yangu, lakini mama yangu hajawahi toka kwa baba yangu. Huyu ni mimi. Huyu wa pili ni mimi huyu. Huyu ni msichana ya dada ya baba yangu. Huyu ni 3 sasa kutoka mimi. Anaitwa Wambui, anakaa Thika. Huyu anafanya hivi. Ndiye huyu. Ndiye ule wako na mama. Huyu sasa amefanya hivi. Ndiye huyo wako na mama. Sasa wengine ni kuna kijana ya aunti yangu na msichana ya aunti yangu. Ni familia. Huyu ndiye sister yangu mkubwa. Nilisema aliaga. Akatuachia vijana 2. Huyo sasa. Maisha yako yamekuwa namna gani, Edith? Maisha yangu yamekuwa magumu sana. Tuseme tangu hii kesi ilipokatwa. Kwa sababu ilipokatwa nimekueleza walirudisha appeal. Na waliporudisha appeal, sisi tukasema walikuwa nafikiria tutakubali wazike baba. Lakini tukasema wacha tutoe hema, tulikuwa tumeweka hema, wacha tutoe hema tuendelee na kesi. Kwa maana wamerudisha appeal. Kuanzia kesi ikatwe, mimi maisha yangu yamebadilika kwa sababu nimeanza kupata vitisho. Kuna ndugu yao ambaye ni wa pili kutoka mwisho. Amekuwa akiniandikia message. Ananiambia naenda kuwataja kwa media. Na message ya mwisho alioniandikia nikaona sasa hii lazima niongee. Ameniambia, Edith, nitakukujia. Na kukujia. Sasa nikifikiria mambo ya mtu akikutumia message akikwambia nitakukujia, hiyo ni kumaanisha nitakuua. Kulingana na mimi nikifikiria ni kuniambia nitakuua. Ameniandikia message nyingi sana, hata ananiita mbwa. Ananiita mpaka mbwa. Hiyo yote sina shida na yeye kuniita mbwa kwa maana mimi najua kwangu mimi sio mbwa. Hiyo sijali na kuitwa mbwa ama matusi yote ananitusi. Mimi sijali na hiyo. Lakini hii ya kuniambia I'm coming for you as well. Sasa nashindwa. Hiyo message anataka kumaanisha nini? Nimeenda police station, nimepiga ripoti, nimesema maisha yangu yako hatarini. Hata sasa nataka kuambia ulimwengu maisha yangu yako hatarini. Kwa sababu ya baba yako? Ni kwa sababu
ya baba yangu ambaye ako kwa morgue 8 months, nimeanza kupokea vitisho. Kwani ni watu wako na nguvu aina gani? Ambao wako na nguvu kwa sababu dada yao mkubwa ni deputy governor wa Kiambu. Kwa hivyo wako na ofisi ambaye iko na nguvu na ako na pesa. Kwa hivyo hata mandugu zao wakituambia maneno wanatuambia. Nimesha kuambia hapo awali. Huyu ndugu mmoja alituambia twende tukalale na baba yetu mochari vile tulikuwa tunalala na yeye kwa ward. Tena huyu mwingine naye mdogo kuliko huyo ameanza kunithreaten. Nataka kukuambia na niambie walimwengu, maisha yangu yako kwa hatari. Niko hatarini kwa sababu nimeanza kupokea vitisho kutoka kwa familia dogo. Sasa mimi nashindwa nihame ulimwengu, niingie kwa shimo ama nikose kuongea ukweli. Nadhulitaniwa kwa sababu mimi naongea ukweli. Nadhulitaniwa kwa sababu ya kujitokeza kama sasa kukuambia ukweli chenye kinaendelea. Na nataka kukuambia hivyo. Wakiona tumeongea na wewe, nataka wajitokeze. Waseme na hapo elimu umeongea uongo. Haikuwa hivyo. Na hapo elimu umendanganya watu watuko. Haikuwa hivyo. Na wajitokeze wanikosoe. Lakini sio ati nikiongea na watu watuko jioni yake sitarara. Simu matusi, nikiitwa mbo, nikithretiniwa. Wakiona hii, nitatukanwa baya bofu. Utatuambia kama itafanyika. Kutukanwa sio shida, ndugu yangu. Lakini kuthreaten ni maisha yangu. Mimi niko na watoto yangu, niko na wajukuu yangu, mimi ni shosho Kikikuyu. Niko na watoto wangu. Sasa nitakufa kusema ukweli. Nitakufa kusema baba yangu azikwe kwenye mama yangu amelazwa na mama yangu ndiye bibi mkubwa wa baba. Ndio nilikuwa nataka niulize. Wewe unafikia nini? Kufikia. Mimi unatafuta nini? Kwangu na kwa dada zangu, acha niongee kwa niaba ya familia yetu. Kwa sababu familia yetu tuko pamoja. Niseme hivi. Hao watu wa familia ndogo kwenye mama yao alitoka, walizika baba yao. Na juzi kama mwezi umeisha, ndugu yao alikufa na alikufa kifo ya kujiua. Walizika ndugu yao kwenye walizika baba yao ya kwanza. Na waomba watu waachilie baba yetu na sisi tuzike baba yetu kwa maana walizika baba yao. Wao huyo kijana amejiua, watoto yake alikuwa nazika kwenye amezika baba yake. Kwa hivyo wao wanapeleka watoto yao kuwaonyesha hapa ndio tulizika guka yenu ama your grandfather. Watu achilie na sisi tuzike baba yetu. Na sisi tuwe tuna mahali tunaweza ambia watoto yetu hapa ndio tulizika your grandfather ambaye alikuwa amenizaa mimi. Ombi langu ni hii moja. Watu achilie. Na hakuna kitu kingine sisi tunafuata. Kama ni mashamba, wamegawa shamba. Wako na eka 56. Wametupea eka 9. Hatuna shida na hiyo. Sisi tulitosheleka na eka 9 walitupatia na hao wakaenda na 56 and above. Na hawakutusikia tuyapeleka kotini. Hawakusikia sisi tumeenda kwa chief. Hawakusikia tumekaa chini, tumeita baba, tumemuuliza kwa nini ametupatia shamba kidogo kuliko yao. Sisi hatuna haja na shamba. Hatuna haja na mali ya ulimwengu. Wao ndio wamekalia. Kwa sababu wamekalia hiyo shamba na wamekalia hiyo nyumba ambayo ni nyumba kubwa na ni ya dhamana. Na hatuna shida na wao. Wakati wa hiyo mali itakuja. Lakini kwa wakati huu kitu tunafanyia kesi ni burial dispute. Mahali baba yangu anafaa alale ama apumzike safari yake ya mwisho. Najua siku moja itachomoza na itue kama tumezika baba yetu. Itachomoza na tuchukue mwili ya baba yetu na tuzike. Ikienda kutua tuwe tumemzika. Hivyo ndio naamini. Na nataka kunikuambia hata kukula kwangu kwa maana mimi ndiye mkubwa. Kukula kwangu inakuaga shida. Kwa sababu hao wasichana wote wananiulizaga swali. Na ikifika hapo kuna idagaji. Na waambia hapo tunaachia Mungu. Hapo tunaachia Mungu. Kila siku ni mawazo. Kila siku ni mawazo. Sasa kumekucha itakuaje? Sasa kumekucha itakuaje? Hata ukikula hivi unafikiria sasa mimi nimekula
nimeshiba, naenda kulala vizuri. Baba yangu hapo bado ako kwa mochari. Mpaka unasahau ameshakufa. Unaona kama ako hai. Unaona kama anateseka. Unaona kama anateseka, lakini tunaamini Mungu na tunajua kuna Mungu aliye mbinguni. Na ndiye tunangojea. Hilo wingu la machozi ama la simanzi ambalo huwa katika nyumba fulani wakati wamefiwa halijaisha. Limeisha. Halijaisha kwa sababu tuseme wakati koti ilikata kesi. Pale unaona ndiye tuliweka hema pale. Na watu wakaanza kukuja kuomboleza pamoja na sisi. Na tukawa mimi nimemuita Rosemary Kirika ambaye ni the deputy governor wa Kiambu akuje tuomboleze pamoja. Nitakuonyesha ama nimeshakwambia nilimwandikia message. Kwa hivyo mlango ile ilikuwa imefunguliwa kwa ombolezaji wakuje tuomboleze pamoja, tumupumzishe baba yetu. Na kuambia machozi haijaisha kwa hii familia. Kwa sababu gani? Vile tuliweka ile hama pale. Nataka we uimagine. Mumeweka hama. Sasa ni kutoa mnatoa na mjazikana. We imagine kama binadamu. Uvae kiatu kwa mguu yetu. Tumeweka hama pale. Watu wameanza kukuja kuomboleza na sisi. Siku imefika. Kesi imerudishwa appeal. Tena tunatoa hama. Tunakuja, tunarudisha. Tunalipa hiyo hema. Tunarudisha. Na sio ati tumerudisha kwa sababu tumekamilisha the mission. Ama tumezika baba. Ndiye tumerudisha hama. Tunarudisha hiyo hama. Sigo ikiwa upande. Ati tena siku ingine itakuja. Tena tuchukue ile hema. Tena turudishe hapa. Tena tuanze maombolezi. Itakuwa mara ya pili. Kwa sababu ya kwanza hatukuwa tumeweka. Kwa sababu kesi ilianza siku ya pili nilikuambia. Sasa hiyo tuliweka ya kwanza. Na kwa sababu Mungu tunayemwamini sio kama bwana binadamu. Najua siku hiyo hata kesi itakatwa kwa upande yetu. Na tutaweka hama pale mara ya pili. Nataka uimagine tukikuja kuweka hama pale mara ya pili. Na hatujui tena kama wataenda Supreme. Nasema kesi ikikatwa kwa appeal, kwa maana sasa tuko appeal. Iluru kwa upande yetu. Ndiye naamini. Tuweke hama pale, waende Supreme. Tena tutoe hama mara ya pili. Na kuambia kila kukuchao. Vidoda inaenda ikiongezeka kwa roho. Nilikuambia hapo awali, wacha hii machozi ya kulia physical. Kuna machozi ingine ambaye ni baya sana. Na afadhali kulia hii machozi ya physical. Kuliko unakaa, unafikiria. Baba yako ako kwa mochari. Baba yako ako kwa mochari kila kukuchao. Kwa hivyo, kila siku kidoda inaongezeka. Mimi niko na shamba. Sijaingia kwa saba tangu baba yangu akufe. Kwa maana, naamini kwa Kikikuyu, mtu akiwa na mtu kwa moyo. Vile niliona hapo kitambo, hawafanyagi kazi. Kwa hivyo, mimi nimekuwa kwa makoti, tukiwa na dada zangu, tumekuwa kwa courts, kwa mahakama. In and out, in and out, in and out. Maisha yamebadilika. Sio kwa hera, sio kwa nini, kwa sababu makoti in and out. Kwa mifuko, financially, health. Kwanza kwangu mimi imeharibika kwa sababu mimi ndiye natumika sana. Hata kwa koti media nilitoa ushahidi. Naye dada yangu mwenye ananifuata akatoa ushahidi wa vitu kama ma-M-Pesa na nini yenye alikuwa anasaidia baba nayo. Na mimi naongea ushahidi wa nyumbani. Na nikwambia ushahidi ya kinyumbani inakuwaga mzito sana. Kwa sababu gani? Nataka nikuelezee mahali baba yangu alianza na mama yangu. Na mahali wamefikishana. Hiyo jambo linanikula kila siku, kila saa, kila dakika, sina pumziko. On top of that, nimeanza kupata threats. Sasa mimi nashindwa, tena maisha yangu yatakatizwa. Nifuate baba yangu tukae tena kwa mochari na yeye. Nafikiria mambo mingi sana. Kwa sababu afadhali wangeacha tuendelee na kesi kuliko kuanza kunithreaten. Sasa wanithreaten, tuachane na hii kesi ama wananithreaten tufanye nini? Nashindwa. Na kama naweza napata nafasi niwaulizie hapa. Niwaulize wanatakaje. Kesi tunafanya, wameanza threats. Tumesikia kilio chako na tunatumai kwamba utakuwa salama wewe na familia yako.
Kuna jambo ningetaka kuongea. Sisi hatujaingia kwa kesi na familia dogo. Tupigane. Mimi nataka kuwaongelesha. Hata sisi tuko na watoto. Vile baba yetu tunampigania. Mimi vile siwezi taka mtoto wangu anifanyie wakati nitakufa. Wacha tukose kufanyia baba yetu. Nataka niwaombe siku ya leo. Ama nataka niwaongeleshe siku ya leo. Natamani sana. Hata simu yangu ikilia. Na saa ingine nafikirianga ni wao wananipigia. Na wao wananipigia sasa wanataka kuniambia. Hiyo maneno imeisha tusike ba. Kwa hivyo mimi nikipata simu na ni mgeni ama nione simu nasikianga kama ni wao. Nataka kuwaomba hivi. Kama wangekubali wakuje tuzike baba yetu. Kwa maana kesi haitatusaidia. Mawakili hawatatusaidia. Wanatusaidia kukesi. Lakini sisi wenyewe tuko na suluhisho. Sisi kama familia ya mzee tuko na suluhisho. Kwa maana suluhisho iko mikononi mwetu. Na waulizaje, mama yao alikuwa bibi ya mwisho ya baba yangu. Kwa nini wasituachilie watoto wa bibi mkubwa? Tuzike baba yetu karibu na mama yetu. Na tuzike baba yetu kulingana na mila na desturi za Wakikuyu. Walizika baba yao. Waache na sisi tuzike baba yetu. I'm appealing to the Deputy Governor of Kiambu, Rosemary Kirika, ambaye ni my step sister. Walikuja na mama yao. Namuuliza kwa heshima kubwa sana. Na kwa hiyo kiti amekalia kwa maana ni kiti ya heshima na ni kiti kubwa. Tuache kung'ang'ania mwili ya baba yangu mtu wa 92 years. Ikae kwa mochari, tuende siku moja tukute ni mifupa tupu. Ombi langu ni hiyo tu. Okay. Na ningesema kwa huyo ananithreaten. Kama kuna jambo nimefanya baya ambaye inastahili mimi niambiwe na mtu anaweza niua. Ajitokeze na niambie hapa ulisema vibaya. I'm ready to kneel down and say sorry. Nimesema familia ingine iko na Deputy Governor wa Kiambu na wako na nguvu sana kuniliko ama kuliko familia yetu. 0705 91 42 42 0705 91 42 42. Aides Swahili Mumburu. Aides Swahili Mumburu. Tuko family. This is a story of domestic dispute which involves power, influence, emotions, and a father lying in the morgue 4 months. 8. My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Maybe walk with this family in this emotional journey.